Hey guys, leo nimewaletea mapishi ya samaki wa kupaka. Chukua samaki wako, safisha vizuri na uhakikishe umemtoa visikiro vyote, matumbo, kila kitu, ukamuosha vizuri ili asinuke uvumba. Baada ya hapo mkaushe maji vizuri, alafu sasa chukua spices zako uweze kumweka kitunguu thomu na tangawizi mbichi, paprika, chumvi na pilipili manga pamoja na limau. Mpake vizuri. Baada ya hapo unamarinate kwa muda wa nusu saa ama zaidi. Kutengeneza sosi unahitaji kitunguu maji, pilipili hoho, kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi, dania na mint ukipenda. Visage vizuri, visagike, alafu unavimimina katika sufuria. Unachukua glasi moja ya tui la maji, unamimina ndani, unachukua curry powder ama manjano unaweka na chumvi na ukwaju. Unavibandika jikoni ili viweze kupikika hadi viive. Na huku unachukua tray yako, unaweka samaki, unaweka maji ili samaki wasiwe wakavu, alafu unaweka kwa oven kwa moto wa juu na utachoma kila upande kwa dakika 15. Baada ya hapo tui letu hapa ama sosi yetu imekauka vizuri na imeiva. Sasa tunaweka tui zito na tunalipika kwa muda wa dakika 3 na litakuwa lipo tayari. Tunaliepua. Baada ya hapo tunatoa samaki wetu katika oven. Sasa ni wakati wa kuweka sosi yetu. Tunaweka sosi na tunapika ama tunachoma tena kwa dakika 3 kila upande. Kwa ufupi itakuwa tumechukua dakika 36 kuchoma samaki wetu hadi kuwa tayari. Baada ya hapo unachukua tray yako ama sahani yako na unaweka sosi chini, alafu unaweka samaki wako juu, alafu unawapamba upendavo. Mimi hapa nimeweka vijilimau na nikaweka vidania ili kupendezesha samaki wangu, na samaki wetu wapo tayari. Kwa mapishi zaidi ni follow YouTube @Tajiri's Kitchen. Bye.